Yo mziki naongelea nini? Christmas. Anasema nini? Anasema nini? Yaani wakati wa Christmas. Panga aende nyumbani. Mkule na watu wa nyumbani jamani. Yesu Mungu anano maye tena kanele. Sema bwana yuba kulira nikae ngane mechono. Sema bwana yuba kulira nikae ngane mechono. Hii show credit. Wenye roho kulira mchana mabude taya. Wenye roho kulira mchana bayona. Kizisho gridim. Kata.